Ni matumaini yangu umzima popote ulipo, hujambo na karibu. Hii ni Dira ya Saido TV, ambapo kauli mbiu yetu ni kukuletea udaku wa kuaminika. Mtazamaji, Saido TV inatia jitihada na juhudi zote kuhakikisha ewe msikilizaji wetu umepata habari kamili, umejuzwa yote yanayojiri nchini. Kabla hatujaendelea, fanya hila usubscribe channel yetu. Mtazamaji, habari za hivi punde ni kwamba wanafunzi wote walitarajiwa kurejea shuleni hii leo. Kwingineko, matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 kutangazwa hii leo, ambapo leo ilikuwa ni siku tete kwa watahiniwa wa mtihani wa kidato cha 4 uliofanyika mwezi Machi na Aprili. Duru zinatuarifu kwamba matokeo mtihani huo yalitolewa leo na Waziri wa Elimu Profesa George Magoha. Kwa kawaida watahiniwa wataweza kupokea alama zao kupitia ujumbe mfupi wa simu baada ya matokeo kutangazwa rasmi. Magoha wiki iliyopita alitangaza kuwa mtihani huo ulikuwa umekamilika kusahihishwa na kilichobaki ni wataalamu kupiga msasa tu. Mtazamaji, zaidi ya watahiniwa 700,000 walifanya mtihani huo, huku hafla ya kutangaza matokeo hayo ilikamilika muda mchache baadaye katika taasisi ya mtaala nchini KICD. Mtahiniwa Simiu Robinson Wanjala wa shule ya upili ya Mranga ndiye aliyeibuka wa kwanza kwa pointi 87.334 kwenye matokeo hayo yaliyotangazwa hii leo. Kulingana na matokeo hayo, watahiniwa 893 walipata alama ya A, huku 143 wakipata alama zitakazowezesha kuingia moja kwa moja katika vyuo vikuu. Mtazamaji, ili uweze kuangalia matokeo hayo, tuma arafa ndogo au SMS kupitia nambari 20076, huku ada ya kutozwa ikiwa ni shilingi 25. Na mtazamaji, sina la ziada ila kulikunja jamvi hili la udaku, ambapo nakusihi kama huja subscribe channel yetu uweze kusubscribe. Yeye ni totola nyumbani, Mohamed Yusuf, Saido TV.